Sikuizi wa Kenya mko na tabia mbaya sana. Ule mtu hata deserve kuitwa goat mnaimuta goat. Yaani Kenya bora uko na following na umefanya kitu yote kama wewe ni msanii hata umetoa mahit kidogo ama unajulikana tu wewe ni goat. Mnaita goat hata watu tunafaa kuita pusi ama nyao hata mende. Kuna watu wengine hata tunafaa kuita washing inaitwa si washing machine tunafaa kuita drinking dispenser. Yaani wa Kenya mtu yote tu goat. But hiyo si point yangu. Point yangu ni crazy Kenya. Unajua Mungu kwa hii maisha, Mungu anakuwekanga kwa position ile, akikuweka kwa position poa, anakuweka in a certain position ndo wewe uweze kusaidia watu. So crazy Kenya alipatiwa hiyo position na Mungu and we saw kitu alifanya. Crazy Kenya akakuwa mtiaji, akaandika brothake na hivyo ndio wakaachana. Hiyo story tulishasema hakuna haja tuirudie. So after Crazy Kenya kuachana na watu wake, tunajua komedi yake ilianza kuwa tu ya ushebe tu. Like hata unaweza ona skit zake lakini unashanga unaona nini. Like si mfani vile alikuanga mfani. Unajua ndo inasemwaga, if you're given 100 million right now, but uko peke yako kwa dunia na kila kitu, maisha itakubamba. Pesa tamu pia inakuanga ile spent with friends. So Crazy Kenya si mnajua story yake vile aliachana na wale madem na akaanza kuwa tu siku hizi anabo. So, point ni pia, unaona Mr. Bean ni Mr. Bean na Mr. Bean ni funny because Mr. Bean aongeangi. Anytime umewatch Mr. Bean, ata zile animation zake zile za watu hizi na kwa Cartoon Network, for 15 minutes, uta notice one thing, even if Mr. Bean ataongea, atasema, kwa hiyo episode yote anaweza sema 3 words. Mr. Bean hawezi ongea ati, aongea, hawezi. Unajua haitakuwa Mr. Bean. Which ile ingine alifanya na ikafanikiwa ni alifanya John English. Lakini hiyo si Mr. Bean, hiyo ni John English. Naenda kwa point, wacheni wapeleke pole pole. Hiyo ni John English. Na utaona kwa John English kuna venye bado ana act kama Mr. Bean kidogo ni mfani. But ame change character, he's a very good actor. So Crazy Kenya kwa hizi skit zake mpya, Crazy Kenya anaongea. My friend, you are not funny while talking, bro. Crazy Kenya angebaki tu hivyo tu kukunyamaza. Unajua hizo skit zake na wakifanya gana wale madema kina Useful Idiot, Africana, Busra, ule mjaluo Mondi. Kitu ile ilikuwa funny ni jamaa kwa anaongea actions. Na hiyo ndo tulimjua nayo na hiyo ndo tulikuwa tunategemea tutaendelea kuona because hatutaki kuona hiyo mambo mengine mingi ukiongea hapana. Crazy Kenya akiongea si funny. Lakini Crazy Kenya ni nani? So hizi episode zake zingine mpya anaongea. Which I bambi hata mimi naangalia. Ushawahi watch mtu unashangaa ni nini unaangalia? Yaani ali lose too touch. Unaona vile aliachana nao mabeste na watu walianza nao alafu akaanza ufedule. Na hata sisi tunajua sahi. Crazy Kenya, stop calling yourself a goat. A goat ni mtu pia ule ameraise watu wengine, amesaidia mabeste zake, yani a goat ni mtu ameifanya kitu, wewe mabeste zako, juu ya bro yako, ule ndo manager, ilifanya mkachana. So there's no way kwa hii world tunajua wewe utaisaidia mtu, because already ushafikuchana na watu wale mulianza nao na umeshafika place ile, hapo ndo sasa unajua wanasemanga ukipata pesa, mtu akishika pesa ndo unajua real characters. So stop call, number one, stop draw picha ile wewe umekana mbuzi, because you are not a goat yet. Unaona, hiyo toa, wewe si goat yet. Ukisha toa hiyo picha ya mbuzi, number two, the worst mistake umefanya bro, ni kupanda ndege na kuelekea South Africa for study. What are you going to study, my friend? You cannot study how to be funny. You cannot study how to be funny. If you're born funny, you're funny. If you're not born funny, Crazy Kenya, you're not funny. Sasa nimeona ati yeye umekana ati unapanda ndege unaenda kusoma nini? Unaenda kusoma nini? Hakuna kitu unaenda kusoma huko. Watu hawezi ku nilikwambia ile kitu inaweza kukusaidia ni ukubali, urudi, uende uombe msamaha, urudiane na watu mlianza nao. Sasa wewe unaenda panda ndege unaenda wapi? Hiyo ni kierehere. You cannot learn how to be funny. Kitu kingine anakuambia, unajua wewe ulikuwa already unaisha. Sasa hivi vile unafanya blanda unataka kupanda ndege uende. Unajua sasa hiyo content yako pia ile ya ushebe tu hautakuwa unafanya. So inamaanisha ukipanda ndege uende
ile space ni kama hii ni entertainment, ni kama tu muziki. Ile space ilikuwa imebaki ile wewe ndio ushikilie uko mfani kwa hiyo space, ita disappear. Unajua kuna kale ka space hii bado unashikilia. Ni ule mtu anaanguka lakini amekata kuanguka ameshikilia kamba. Unaona? So sasa hivi leo umeshikilia kamba. Unaona? Ni ile kitu inakusaidia bado tu uko hapa Kenya nini uko tao watu wanakuonaona unafanya. So unajua ukienda South Africa utajaribu vitu zingine za ufedule. Ile space uliko umebakisha ile ya kwa mfani hapa. Sasa unajua itakuwa iko na ukirudi tena itakuwa ngumu kuifeel. But point here, you cannot learn to be funny, my friend. You are not funny. You are not funny. And you cannot learn how to be funny. Hata ufanye nini. Yani hata ukisema ulan, ufundishwe, uwezi. Kama uwezi chekesha watu, wewe ni mtu, unajua, Mungu anasema anapatianga watu vision. So, vision, Mungu alikupatia vision mzuri. Hatuwezi kata. Mungu alikupatia vision mzuri. Lakini your vision was to be shared. Nona? That is where umepotea na Mungu. God gave you a good vision, but your vision was to be shared. Na sasa vile unataka kuikula peke yako, ndo maana inapotea. Because wewe ni wale watu, when you come together, you're strong. Na when ukinini, hauna nguvu. But kuna watu pia Mungu anaweka, they can stand alone, unaona. But yako, vision yako, haikuwa hiyo. Mungu alikupatia vision, ushare na watu. Sasa wewe jua vile unatafuta wale vijana. Because hiyo ndo vision Mungu alikupatia na hiyo ndo kitu Mungu anataka ufanye, lakini wewe unafanya vitu za kifedule. So ile advice nataka kupatia Crazy Kenya sahi. Mimi nataka sitaki juwe ni kijana tukikuangalia umepambana, unajua ni bahati. Unajua which we say young people unapata pesa, umeenda university, bado unajua hujaingia kwa ground vizuri, unapata pesa inakuchanganya alafu uko mbele mbele. Mimi sitaki ukuje regret. Na kuna chance bado nikikusikia advice, kuna vile unaweza saidia bado career yako, unaona? So kitu nataka ufanye, number one, hiyo mambo unapanga hiyo safari ya kwenda South Africa, hiyo cancel, wacha kwenda kutupa pesa. Kama umepata scholarship ya bure sawa. Kitu ile unafaa kujua, sasa ile uliingia university, ulikuwa kuna kitu ile ulikuwa umeulizwa, sasa ile hauna kitu, sasa ile hauna hata bob. Ulikuwa umeulizwa what do you want to do with your life ndio ingia university. Hiyo kitu kaichagua juu ulikuwa unajua nikisoma hiki kitu na nikimaliza itanipeleka faa. So ungerudi kwanza umalize kitu ile ulikuwa umesomea. Yeah. Number one. Number two, utafute useful idiot, utafute busra, utafute afrikana, na kuna mwingine hapo ule mluya na ule mjaluo. Mkae nao chini. Familia uiweke kando. Sunaona hata vile familia Steve Simple Boy sahi inamwaribia karia, inamsumbua. Steve Simple Boy anasumbuka juu ya familia. So familia uweke kando. Unaona? After doing that, ndio sasa ufikirie sasa, uone kama ukae chini, uone kama God will still God talk to you kwamba uende university.